Lakini Mungu alipo mtamu akatoa kanema hako na mimi pia nikanyage mjini kakutana na ndugu zetu kwa hiyo wakati train hivyo kwa hiyo ukimwona King Chavana akiwa pembeni yangu ni mwalimu wangu pia si upigie makofi basi hao kisiri wakati matukio yote alikuwa yanaendelea hapa unajua mimi napenda sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana haleluya na wengi wa watu wanafikiriaga kile kidogo anachoniona Mungu amenijalia wanafikiri tu ni kwa sababu ya comment acha nikwambie hivi unawajua watu ambao walianza kuchekesha kwenye television toka medical kijijini na still wanachekesha leo na mimi nilitoka tu kijijini nikaja nikaunga umo umo manawane haleluya alafu maisha yakaanza umo umo lakini leo ukituangalia uwezi kutufananisha maisha ninayoishi mimi na wao sio kwa sababu mimi nachekesha no kwa sababu alioko ndani yangu ni mkuu kuliko alioko kwa haleluya kwa hiyo nilipogundua utamu wa Yesu toka niliokoka siona aibu amen yani sio yani kiamua kufunguka popote ukipita Karume sio Kariakoo yani kwa sababu najiwaka kabisa yani anayenicheka hawezi kunifanya kitu amen unanikuta Karume na hubiri pembeni nimepaki V8 iko full tanki afu mtu yuko kwenye daladala kajishika hivi anakucheka sasa unamwangalia kwa tunaanza kumhurumia haleluya kwa sababu anaelewa anachokicheka praise the Lord Bwana asifiwe na Mungu kwa hiyo mnavyokanyaga mahali hapa wana wa Mungu mkanyage basi hata kama uwezi hata kuona basi papasa kwa sisi wenzio ambao Mungu alitutoa kwenye mazingira mazito sana na leo Mungu anatupa ahueni haleluya Bwana asifiwe na nilikuwa naangalia unajua kuna wakati hivi ukiangalia watu kwa sura unaweza ukatai au ndoto zikaishia hapo kwenye GWT huyu mjamaa ameimbisha kwa mwisho huyu nani jina lake nina yule ndio huyu asimama mtumishi wangu hebu punga huyu hivi muonekano wa huyu na sauti yake mnaonaje haleluya yani acha nikwambie hivi kuna kitu Mungu anaweza akawa amekiweka ndani yako lakini kwa sababu mna tabia ya kupenda sana kuwauliza mliojipata nao duniani then hupati majibu kwa sababu wao pia walijipata tu duniani na hawajui kile Mungu alikiweka ndani yako haleluya kama huyu angewauliza watu hivi naweza kupata nafasi ya kuimba GWT watu wakebewe ukanale kwanza sikiliza amen au kuna mdada mwingine ndani mnamjua kwa bahati buku kweli hivi ni sauti ya bahati hata tunaona maana labda anapata ni sauti na bahati kama angeenda kuulize mtu kabla hajaenda studio kwamba naulize kulikuwa eh imagine nani akamkubalia kama bahati anaweza kaimba kwa sababu ni sauti yake akiongea ni kama sio tu mwanaume mwanaume yani vidumu unaelewa kuna mwanaume na wa kiume haleluya watu wengi hapa hawaelewa na humu ndani wengi ni wa kiume sio wanaume Amen. Na kuna mwanamke na wa kike. Yaani unaweza kuwa wa kike kabisa mpaka uzeeni, hamna shida. Uwe wa kike. Yaani mtu wa kike au wa kiume ni wale watu wanaoishi maisha ya kisoft soft. Haleluya. Yaani hutaki kujishughulisha wanaume. Unaelewa Biblia inasema hivi, tuliumbwa sisi. Sasa sisi ndio inaanzaka kusema na sisi. Kasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Amen. Yaani sasa hapo ndio alikuwa anatuzikwa sisi ndio wa kwanza. Kwa sisi ni mfano wa nani? Wa Mungu. Acha nikutie moyo hivi. Na muelewe kitu kimoja hapa. Sijasimama hapa kumchekesha mtu. Nikichekesha nalipuaga. Haleluya. Hapa ninamtia moyo mtu. Sema amen. Kipawa ni kitu cha samani. Kikigeuka kinaleta punga. Haleluya. Kwa hiyo hapa niko kukutia moyo mtu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo nataka nikusaidie hivi kitu kimoja. Msipende kuwauliza uliza watu vile ambavyo unaona kuna msukumo ndani yako. Nenda mbele za Bwana. Haleluya. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Mungu hayo ulionayo. Hayo maono unayoona yanakusukuma ndani yako. Amen. Hii tabia ya kuuliza uliza watu wanatufelisha. Yaani unayemuuliza mwenye pia anatamani hilo hilo. Alafu acheni vijana kufanyafanya vitu ambavyo wanafanyafanya pia vijana. Yaani kuna mtu uwezo wake wa kufikiri unafikiria tu vitu tule tule wanachofanya vijana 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 vijana. Sijui amefungua kiempesa na unaangalia yani tu tule tule
yani hapo unaona vijana wamefanya. Kwa naambianga watu kwa mfano unaona wasanii leo wa Tanzania. Wasanii wengi kila mtu akifikiria kufanya biashara yake, anafikiria kufungua like iwe Masanja video production, Masanja sijui movie industry takataka gani sijui na kadhalika. Wanafikiria mle mle. Yaani kila msanii leo ukiangalia wanaofanya movie Tanzania wote wana ma industry ya movie, yani wana kamera mbili na taa moja na mic, ana movie yake industry ndani. Amen. Kwa sababu wanafikiria kwenye tu vitu tule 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 tule. Sisi tulioko hapa tumepata nafasi ya kufundishwa. Amen. Na Brazil alitugawia mavitabu yale. Sijui hata kama umefikisha robo. Kuna mtu hata kuchana kile kutoa kile kinailoni kutoka alipewa. Kufungua yani alilipokea kwa shangwe na akatoa mkono. Au alilichana wakati anamwambia Eric nipigie sahihi. Toka hapo ukaliweka ndani bwana. Alafu kila siku una ndoto za kufanikiwa. Na mimi nasemaga kuna wakati mwingine ni lazima wengine mchukuli yake vitu poa ili tupate hata wasaidizi majumbani. Haleluya. Serious. Kwa sababu wewe unafikiri wote tukiwa mabilioni anafundisha baadhi tuwe mabilioni. Wote tuwe mabilioni. Nani anamsaidia mwezi majukumu? Nani anakata majani ya mtu? Haleluya. Endelea kupuuza hivyo kwa vile unafundishwa hapa ili uwasaidie watu kazi zingine za nyumbani. Amen. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu uliyoko hapa, tumia hizi nafasi. Hizi nafasi zinafanyika hapa bure wale wa Mungu. Kama watu wanajitoa kutufundisha, tusimame na hawa watu, tusimame na hivi vitu wanatufundisha ili kesho na kesho kutwa tunakaa tunakula good time. Amen. Mimi nataka niwaambie tu ya kwamba ukimwangalia Yesu vile alizaliwa, unaona zamani ilikuwa mtu anapewa jina kulingana na mazingira alizaliwa. Amen. Yaani kama unavyozaliwa kulikuwaga na giza, maumeme yakakatika, hamna mafuta, hata mtoto akizaliwa anaitwa cha usiku. Haleluya. Yaani no doubt. Sasa najiuliza kana sema vile Yesu alivyozaliwaga kwa mashida yale aliyoyapata wakati wa kuzaliwa, sijui mama anaenda kwenye nyumba ya kulala wageni na baba zimejaa na ondoka kumeshindikana akaenda kwenye holi la ng'ombe. Imagine kama yule malaika asingemwambia kwenye kitabu cha Mathayo, anasema amesema akasema nawe utazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayekuwa. Yaani kama asingesema nawe utamwita jina lake Yesu, I'm telling you, jina la Yesu isingekuwa Yesu. Haki ya Mungu. Yesu akaitwa jina ambalo lingetusumbua wahubiri. Yesu nakadiria kama asingeitwa mateso. Na imagine kama angeitwa mateso, leo tunavyohubiri kwa jina la mateso, nasema mateso akuwapi. Yaani tungepata shida. Amen. Lakini malaika akajua kaza kwa sababu sisi wazazi wanatoa jina kulingana na mazingira. Acha nimpe full package. Akasema utazaa mwana nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye akatoa jina na kazi atakayofanya na jinsia ya huyo anazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema habari za Yesu, msijisikie vibaya wana wa Mungu. Tuamue tumaanishe kuokoka. Haleluya. Kwa mlokole afu na kuwa sugu kwenye wokovu. Amen. Yaani sio mlokole kidogo akikusema tu nimerudi nyuma, wewe wameninoma, wamekunena vibaya. Wamekunena. Koma. Amen. Ati yani husubaishwi na maneno. Wakikusema sema muonekano wako sio wa kilokole, unawaambia kama ni maneno walining'onga zaidi ya hivyo nikaendelea mbele, sitarudi huko, mnasema ng'onga sana. Sasa hautawazuia wanadamu wasikung'onge. Ila ujinga ni kung'ongana nao. Haleluya. Biblia kwenye Zaburi ya 12 mstari wa 5 inasema kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Alafu kamwisho na kapenda anasema nitamweka salama yeye wanaye mfyonya. Amsomaki Biblia, mbona sioni mnajazilizi? Sasa kama Biblia msomi kile cha Eric mtasoma hivi. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu yuko tayari kutusonyea, yani Mungu yuko tayari kutufyonyea on behalf. Yaani kama unapita zako naenda church, mtu anamsema Masanja bebe, na mimi yani mwambie kwa kweli katika watu wanaonekana kama hawajaokoka hata na mimi. Yaani kuna mtu hivi unapita. Yaani ukisimama kama unaenda kwenye huduma sasa mara ya kwanza, haleluya na nimeokoka na bebe. Yaani mtu anataka ah jamani kama huyu naye huyu. Sasa mbona hii? Kwa hiyo usibabaike na hivyo vitu vidogo. Haleluya. Ila endelea kusimama ukiamini tu ya kwamba wewe umeokoka na unamjua aliyesababisha, kwanza haujamuokokea mtu. Amen. Mungu awabariki sana. Tunavyoona mpo levo namna hii, tunahakika hapa kutoka hapa ndio mabilionea wanaanzia hapa. Amen. Basi jiendelee kujifunza kwa ndugu yetu Eric. Eric ni mtu mtanashati, mstaarabu, handsome. Haleluya. Kiasi hata mimi najua hilo. Amen. Alafu ana nini?
Ana nini? Mpunga hili. Sasa mtu mwenye mpunga anasimama hapa tunakoma naye. Hii ndiye naye anapiga step. Didi. Wakati watu kama hawa wamekaa wanapigiwa bruise taratibu. Didi. Wako juice imeshuka kwenye glass kidogo alafu amechomeka na kachungwa akaliwi. Yaani kama fashion kadani. Hapo jaona akampigia Yesu makofi.